Blay mambo. Poa. Wewe unaitwa Blay nani? Blessing Oresha. Unasoma wapi? Nasoma Vine Tree. Unataka usome mpaka uende wapi? America. Eh. Kwa wazungu. Eh. Na ulikula lunch? Ah. Unataka ukule lunch saa ngapi? Saitu. Saitu? Eh. Na tuseme mama ameenda? Ameenda job. Job wapi? Tao. Eh. Ona na nani ameenda api? Huyu anaitwa huyu msichana mkubwa kwa nyumba na mtoi huyu anaitwa nani? Sheldon. Sheldon ameenda wapi? Siako kwa nyumba. Ana ako na nani huko? Ako na rafiki zake wanacheka cheka.